Wengine watu wakisema mimi nasema kama kwamba fulani si watu wakifunga sati hadi wasinaona fungi yako haya mapaja yao ya kubwa yako hadi kwa uwezo na wasichana. Matendo yako hayalingani kabisa. Naye mfulana naona baba bogaduza mpaka hapa. So na costume uko ndani. Hapo atuonesha ni kwa hatujui ama atakutufundisha. Matendo. Nini? Kwa hivyo lazima tumwambie Yesu tunakuhitaji ukaweza kutukomboa katika matendo yetu. Ni lazima ukatukomboe katika kunena kwetu. Si ukitumwa na mzazi unasema kwani ni mimi kila siku. Yule mama naye alinizoea sana yule. Nikaambia hapa ni mzani peke yangu. Wewe ni kipofu wa kuongea. Wewe ni kipofu? Kwa hivyo wacha umwambie Yesu baba, nipo niona upofu wangu wa kuongea. Wacha nikitamka, nitamke yale yanayostahili. Yale yanayostahili. Wacha nikitembea hivi, hata kule shule, walimu wanasema, kama unataka kuwa good example, hebu angalia mtoto fulani. Huyo mtoto kwa heshima tu. Kila mtu anapendezwa na wewe. Na kila mtu anataka kufanya urafiki na wewe. Kwa maana wewe tabia zako ni tofauti na wale wengine. Basi wewe unataka kuona. Hiyo ndio ilikuwa shida yake. Na ndio maana akamwambia Yesu unataka kuona. Na wewe asubuhi ya leo, hebu jiulize, ni kitu gani ambacho unataka Yesu akakutendee juu ya maisha yako? Thank you.
Ukipotea, ukipotea huko unajua? Unajua? Kuna wakati wa kila jambo na kuna wakati unafaa ufanye. Saa hizi wakati wako usome. Ndio shuti nzuri. Ukienda kule shule bora unafanya nini? Baada ya kusoma ukayapanga kama. Ukakaa nyumbani? Baada ya kusoma unataka uwe nini? Kuna mtu anakuambia nitakuwa daktari. Kuna udaktari wa kushika kila seti. Daktari anaenda mpaka wapi? University. Ah? University. Na university mtu anaenda hivi na meno? Ah. Mpaka ufanye nini? Upite. Upite na usome. Kwa hivyo nyinyi mna upofu wa tabia. Si nyote. Lakini kuna watu wanataka kujibandika vitabia ambavyo walikuwa hawana. Kwa hivyo tabia tunarekebisha. Ukijua mimi hichi kitu nafanya kitu ambacho si hakistahili, ambacho hakiwezi kufurahisha walimu wangu, ambacho hakiwezi kufurahisha mzazi wangu, jikanye. Fanya nini? Jikanye. Na umwambie Mungu akusaidie. Wazazi wenu wana sacrifice ili wawafundishe. Lakini after all, mnawa disappoint. Mnawavunja moyo. Mnawavunja? Jamani, turekebisheni. Na uangalie background ya pale kwenu unapotoka. Usiangalie Jimmy kwao. Usiangalie Waidera kwao. Jiangalie pale unatoka. Acha kuangalia jirani. Ili ukaweza kuachieve kile ambacho unataka. Na usitake kuwa kama fulani. Wewe mwenyewe unataka kuwa nani? Ili ukaweza kufaulu katika masomo ya? Katika masomo ya. Kwa hawa machache mbarikiwe, mwenye sikio amesikia. Na ambayo kuna mashikililio, ameshikilia hakusikia. Tumeelewana? Kwa hivyo kwa hawa machache mbarikiwe, na Mungu wa mbinguni akaweza kuonekania. Na Mungu wa mbinguni akaweza kuwaponya kila mmoja wenu ule upofu aliona? Alionao. Tumesoma kitabu gani? Mark chapter 10 verse 46. Hakuna mtu ambaye hakusikia. Umeelewana? Umesoma kuhusu kipofu Bartimayo. Kwa hivyo na wewe ni leo mwambie Yesu aweze kuponya ule upofu uliona? Usimame kwa haraka tuwe za kazi zetu.